Na hatimaye, wadau katika sekta ya maua wameimiza wakulima kuwekeza katika mbolea ambazo zitahakikisha uzalishaji kwa wingi. There's an increasing demand in terms of quality and yield from the export markets, and the farmers really expect to earn more production out of this. Meneja wa kampuni ya Syngenta Juma Victor amesema kuwa hatua hii itawezesha nchi kuongeza bidhaa zake za maua zinazosafirishwa kuelekea masoko ya nje, hasa bara Europa na Asia.